إنما الصبر عند الصدمة الأولى. صبرا ni pale mwanzo unapopatikana na msiba uwe utasubiri na kuleta inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ama baada ya kulalamika na kufanya i'tiradh na qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala na kutoa maneno yasiyokuwa mazuri, kisha mwisho wa kuisha ukakuta kuwa yote uliyoyafanya hayakufai chochote, eti wasema utasubiri pale hakuna ajiri yoyote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali ni khasara ya msiba na khasara ya yale uliyoyasema utakwenda kuhesabiwa nao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo uwajib wa kila aliyepatikana na msiba wa aina yoyote ya kufiliwa au msiba wote mwingine, awe atasubiri na kuridhia kwa kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyoipanga, na aseme inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين.